Gladys Wanga, umesema nyinyi ni watu ya baba na ni kweli. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Na kama baba ni wetu na nyinyi ni watu wa baba, hata nyinyi ni watu wetu. Siko namna hiyo? Asisi hatuna shida na baba, si uchaguzi umeisha. Baba anapewa heshima yake katika serikali yetu. Magari yake, usalama wake, mambo yake yote Rais William Ruto amepanga, kwa sababu baba ni Mkenya, ni kiongozi wa Kenya, aendelee na kufanya kazi yake na aendelee kupata heshima yake kwa sababu ni kiongozi wa Kenya. Tumekubaliana? Kwa hivyo nyinyi yote, baba, Wanga, wabunge, watu ya Homa Bay, ya Siaya, Kisumu, nyinyi wote ni watu ya President wa Kenya William Samoei Ruto, na mtafanyiwa kazi kama wa Kenya tuweze kuendelea mbele. Tumekubaliana na nyinyi? Mimi tumefurahi sana rais ni vile tumekaribishwa hapa. Na hapa tutakuja tena. Rais amesema tutarudi.